Dini wanaotakiwa kufuata dini moja tu ndio walikuja nayo mitume wote waliotangulia huko kusikia visa vile mpaka hapo ilipotokea dini watu wengi watu. Kwa hakika hii mila yetu, hii dini yetu tunayotakiwa kufuata umma wa moja. Umma wetu ni umma mmoja wala makubu kadiri Mwenyezi Mungu ndio kwa wewe kujiwa watu pamoja na hayo walioamua kwamba umma wao ni umma mmoja, lakini watafaqahu amrahum bainahum, na wakatofautiana jambo la dini yao, wakatofautiana amrahum jambo la dini yao bainahum yao. Na hapa wenye maana ya wakhtalafu, wakatofautiana, wakawa kama vile waliokwenda kununua kitambaa, kila mmoja akakata kipande chake. Wakatofautiana, wakakatika mapande. Huyu kaamua kupata mziki wao, huyu kabaki kuamua anafuata Yahudi, huyu kaamua anafuata Kristo, huyu kaamua anafuata almuhimu akatwau hapa. Watu wakatofautiana jambo wote hao, kila mmoja kati yao, wote hao sisi walioamua kufuata na kuabudu mzimu watarejea kwa sisi. Walioamua kufuata mtume ambaye muda wake umekwisha, wetu watarejea. Walioamua kufuata mtume ambaye zama zake ndio hizi, wetu watarejea. Na kurudi kwa Mungu sio taarifa, kurudi kwa Mungu, kurudi kwa Mungu kwa maana kila mmoja analipwa tofauti kwa kile mambo ndio kullu ila ila kurudi kwa Mungu. Maana yake tunaanzia tokea kufa kwetu, tunapoiita siku inayoitwa siku ya Kiyama.
kama tunavyoeleza kwenye tafsiri, hadha awwal manzilin min manazil al-akhirah wa akhir manzilin min manazil ad-dunya al-faniya. Hapa tunapokuweka leo ndio kituo cha mwisho, kituo cha kwanza katika vituo vya akhira unapokwenda, lakini ndio kituo cha mwisho katika vituo vya dunia yenye kumalizika. Kwa mtu kule kutoka mambo yake na kufanya ile safari ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu imeanzia mbali. Kituo kinachofuata ni hayatu barzakhia, maisha ya kaburi. Hayatu barzakhia, maisha ya kaburi, maisha ya barzakh. Marefu kiasi ambacho Mungu alitupangia kila mmoja katika. Lakini baada ya hapo kufuata maisha mengine, inafuata kituo kingine cha kule kufufuliwa kwenyewe, adhabu. Kisha baada ya kufufuliwa kinachofuata kule kukusanywa sehemu moja kwa ajili ya hesabu na malipo, al-hashru. Kisha baada ya hapo ndio wapeponi wataenda peponi, kama aliamini na siku ya sahau. Amen. Na wapotoni watakwenda peponi, watulinde tusiwe na sahau. Kwa hiyo watu wamegawana dini ya Mwenyezi Mungu, wametofautiana katika dini ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja akaamua kufuata vile ambavyo akili yake inavyotuma. Lakini Allah anasema wote hao laina baadhi wataruki kurudi kwa Mungu kwa ajili ya kwenda kila mmoja kulipo kwa Mungu wa vile alichokiamini na akatenda hapo. Sasa wakiwa watarudi kwetu, faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala kufrana li sa'yihi wa inna lahu jazaa. Faman ya'mal, yoyote atakayefanya min as-salihati, miongoni mwa mambo yanayosuluhu kufanywa, miongoni mwa matendo mema. Ya'mal, yoyote atakayefanya min as-salihati, matendo mazuri, akafanya hivyo kwa kuwa muumini, hali ya kuwa anaamini uwepo kwa Mwenyezi Mungu na anaamini yale yote aliyosema Mwenyezi Mungu ni kweli, huyo fala kufrana lisa'yihi, hayatokwenda patupu matendo yake. Sa'yu ni zile amali anazozitenda. وليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. فلا كفران hapatokwenda hapatopotea patupu bisaidi kwenye matendo hayo. Atalipwa kama ni yako yoyote sawasawa, alikuwa mwanamume au mwanamke, alikuwa mzee au kijana, yoyote yule ya'malu min as-salihati, atakayetenda matendo mema, akafanya hivyo wa huwa mu'minu, hali ya kuwa ni mwenye kuamini kwamba Mungu kwa kuwa hili kasema tufanye, na ataifanya atamlipa bila shaka. Kufanya anatarajia Allah subhanahu wa ta'ala atakilipa, au na imani au na thika katika hali, au na yakini kwenye hilo wakati anatenda, au anaamini kwamba Mungu atakilipa. Mzunguko na Watanzania wengi leo yuko katika yakini. Kimwambia mtu mabana lillahi masjidan walau kaqulatin bana Allahu lahu baytan fil janna. Mathalan, kwa mfano, mtu utakapokuambia mtu yoyote atakayechangia katika ujenzi wa msikiti, bana yoyote atakayejenga lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, masjidan, amejenga msikiti, walau kaqula, hata kama ukuu wa msikiti huo utakuwa kama kile kibude cha kuwekea wanja, kama wanja wa walopo kujifunza Islamu, alafu kwa hiyo tunataka teknolojia inaendelea siku hizi, watu wanapata kalamu fulani inachokwa na watu wanapata maisha yatakwenda. Walau kaqula, msikiti huo hata kama utakuwa ukubwa wake kama kibude cha kuwekea wanja, baada Allahu lahu masjidan baytan fil janna, mtu
utaweka wapi ili uswali katika msikiti huo? Kwa maana ya hadithi, mtu atakayechangia katika ujenzi wa msikiti hata kidogo, basi Allah atamjengea nyumba peponi. Atachangia, Allah atamjengea nyumba peponi siku ya Kiyama. Tunasoma, tunakubali, tatizo kuwa na yakini. Sasa kwa hiyo 5,000 hii ndio kwa nyumba peponi. Hicho kiwanja shilingi ngapi? Matofali mangapi? Takatifu hii kwa nyumba peponi. Yakini hiyo hana. Lakini ambapo wanasema Alesa anasema yoyote atakayewahi basi atakununulia katika wale watu 100 wa kila mmoja atakununulia gari, atamjengea nyumba. Wote tunakimbilia na tunaamini kabisa kwamba anaweza hiyo. Ile yakini kwamba Mungu kweli hilo atalifanya imetoka katika neno zetu. Tunachotupokea sisi sio ile kuwa umesikia sio tatizo letu. Ule kuamini na kuwa na yakini hilo ina kweli. Hivi kweli mtoe 10,000 ndio ukapata nyumba. Hilo ndio liko tatizo kwa sisi. Sasa Allah anasema wakati unapofanya yale matendo mema, kujenga msikiti, kufanya kulisha yatima, kufanya kulipa walimu wa madrasa, chochote unachokifanya ufanye kwa roho muumini, hali ya kuwa huyo anayofanya ana yakini na imani na kile anachokifanya, huyo ndio atakayelipa. Lakini yule ambaye anafanya kwa sababu watu waona wanafanya, huyo hana chochote atakachofanya. Ya'mal min as-salihati, yoyote atakayefanya matendo mema, akafanya uwaua au hali ya kuwa yeye Muislamu ni kuamini kwamba kweli Allah atalipa, huyo Allah anasema fada furana bisahihi, hayakwenda patupu yale zile harakati zake, yale matendo aliyotenda. Fada furana bisahihi, lazima alipwe, hayakwenda patupu yale matendo yake. Wa inna lahu katibun, nasi kwenye hayo matendo aliyotenda ni wenye kuandika. Kila mwanadamu akiwa malaika jawaban katibun ya'lamuna ma taf'alun, Mungu akawatuma malaika wake hicho unachofanya wanakiona. Wa inna lahu katibun, nasi hayo anayotenda ni wenye kuandika. Asiwaambia atapewa kitabu chake kilichoandikwa yale aliyoyatenda yote, atayaona. Baada ya kuona mtu ana matendo mabaya matupu, atalalamika, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kina nini kitabu hiki? Hakika jambo dogo wala kubwa isipokuwa kinadhibiti tu. Kwa huku kila unapofanya afanya nini? Ukishafanya hata kama chache vipi, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mtu atakayefanya hata punje ndogo, dharra, neno dharra maana yake halisi atomo, punje ndogo ambayo haiwezekana kufika, ndio dharra. Ndio Marekani kupiga kule Japan, alipiga pale Hiroshima, alipiga bomu ile inaitwa atomic bomb. Kwa Kiarabu ile inaitwa bulatun tardiyya, atomic bomb. Atom ni zile punje ndogo ambazo hazivunjiki tena baada ya hata mchanga mkubwa. Kiarabu ni nini? Sawa. Kwa hiyo mtu atakayefanya hapo ni kile hata ikiwa ndogo vipi, ya ataiona siku ya hapo, maana alikuwa kuliko kutenda. Na pia yoyote atakayefanya matendo mema bila ya kujali makubwa au madogo, lakini amefanya kwa huwa muumini, hali ya kuwa anaamini kwamba Mungu atamlipa, basi ajue fada kufurana bisahihi, hayakwenda huku yale matendo yake, asikwenda huku zile harakati zake. Wa inna lahu lakatibun, nasi matendo hayo Allah anaandika na atakulipa inshallah.
waliotenda matendo mema hawatakwenda na mabaya. Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarun. Haram marufuku, haiwezekani. Haramu kwa lugha ya Kiarabu maana yake ni jambo marufuku, halitakiwi. Haram. Anasema msemaji mmoja wa Kiarabu, turabu bila biha al-ajsamu waqafu laha mutashabbihina faqiyat fatadawalatha al-aqdamu rasfan min al-kulli al-hisab wa marfuha bikaffi 'inda al-da'ibina haram. Yeye anazungumza kwa mchezo kuratu, anasema huu mpira huu turabu bila biha al-ajsamu, kupatiwa mazoezi kwa kucheza mpira viwiliwili vya watu. Turabu kupatiwa riadha, mazoezi bila biha kwa kucheza mpira, kupatikana mazoezi ya nini? Al-ajsamu waqafu laha, wachezaji wamesimama kwa ajili ya mpira, mutashabbihina, wakiwa wamevaa ufupi, faqiyat, bila kuambukizwa uwanjani, fatanawalatha al-aqdamu, nyayo na miguu zikapokezana ule mpira, rasfan bi arjulihim hisaba, kwa kupigwa na miguu yao mpira ndio ukapelekwa mbele, wakakuha bikafi, na mpira kuupiga kwa mkono, inda al-laibina, kwa wanaocheza ndani, haramu, ni faulo, haitakiwi, ni marufuku. Haramu maana yake ni kitu hakiwi, wa haramu, na hairuhusiwi na haitakikani, ala qaryatin, juu ya mji wowote, ahlaknaha, tutakaouangamiza kwa sababu ya kutenda balaya, annahum la yarjiuna, kwamba wao tena haramu kwa wao kurudi tena duniani na kurekebisha yale waliofanya. Atakayetenda mema, huyo harakati zake hazitokwenda batili, na atakayetenda mabaya, Allah ataamua kumuondoa hapa duniani akiwa na mabaya yake. Hata akiamua kujuta, ndio tayari ataondoka, hamsiki tena kurudi duniani na kurekebisha yale makosa. Wa haramu, haitakikani. Wa haramu ni mamnuu ala qaryatin, juu ya mji wowote. Qarya, mji, qarya, mji, juu ya mji wowote ule. Ahlaknaha, tutakaouangamiza kwa sababu ya mabaya walioyatenda. Haiwezekani kurudi tena duniani kwa ajili ya kurekebisha yale walioyafanya. Annahum la yarjiuna, kwamba wao baada ya kuangamizwa kwa yale mabaya hawatarudi duniani na kurekebisha vile walichokifanya. Itaendelea dunia huko, wanaotenda mema watalipwa mema, na wanaotenda mabaya waliyadhu billah watalipwa mabaya yao, hata idha futihat Yajuju wa Majuju, mpaka watakapofunguliwa Yajuju na Majuju. Yajuju na Majuju ni watu hivyo, Allah atakuwa watu huko nyuma ya ukuta uliojengwa na Dhulqarnain. Ya nchi gani Misri? Nyuma ya ukuta uliojengwa na Dhulqarnain. Kila siku wanakwenda mbio kutaka watoke nyuma ya ukuta ule. Wakitoka, wakifika huko wao ni waharibifu kuliko unavyodhania wewe. Riwaya zinakwambia wakipita kwenye mto wenye maji mengi, Nili, Furati, wowote ziwa Victoria, ziwa Nyasa, mto wote wakipita wenye maji mengi, yule wa kwanza kule akianza kunywa yale maji, mpaka akifika wa mwisho ndio hapa miaka iliyopita zamani paliwahi kuwa na maji, wanafyonza mpaka mchanga wote unakuwa ni waharibifu wa kiwango hicho. Watu hao wanasubiri, wanakwenda mbio, wanatoboa mpaka jua limekutwa, kuta hajatoboka, wanakwenda kupumzika. Wakilala kuta wanarudi tena kama wakiamka wanaanza mpaka siku Mungu akawafungulia ni walala na tayari siku
Dajjali ni alama katika alama za kiyama. Kushuka kwa Isa bin Maryam ni alama katika alama za kiyama. Kujitokeza mnyama duniani na akawa anazungumza na watu kwa lugha fasaha ni alama katika alama za kiyama. Kutokeza moto ukawa unawafukuza watu ni alama katika alama za kiyama. Na kutokeza pia Yajuja wa Majuja ni alama za kiyama. Allah anatuelezea watu wataendelea kutenda mema na kutenda mabaya hata ila futihat Yajuju wa Majuju, mpaka pale watakapofunguliwa Yajuju na Majuju. Watu kujua kwangu sasa hivi watu wala hakusaidii chochote katika imani yao, muziki kitu wala hakukuongezei kitu, kwa maana Mungu hakutajia watu. Usiende mbio kutafuta wako wapi sasa hivi, halina maana ile wako. Linafanana kuna watu wanaenda mbio kutafuta fimbo ya Musa ilikuwa ya mti gani. Halina maana yoyote kwako. Na hata ikitokea uchoro ukiambiwa bwana huyo ulikuwa mpera, wewe ukitaka mpera utachukua fimbo hiyo ukienda, haifanyi maajabu yale iliyofanywa kwa Musa. Yale kwamba nyoka na meza chochote haitofanya maajabu yale. Mungu hakukutajia kwa sababu haina faida yoyote wewe kwako. Umejua, hukujua faida hiyo ya kujua ule mti gani, hakuna athari yoyote. Kuna baadhi ya mambo Mungu hakufafanulia, hakutuwekea mchanganuo, kwa sababu hata ukiwekewa mchanganuo hayaongezi kitu katika itikadi yako wala hayapunguzi kitu. Na Yajuju na Majuju unatakiwa ujue kwamba hao ni viumbe wako, watajitokeza katika mwisho wa dunia hii, na wakijitokeza viumbe hao watakufanya ni uharibifu katika dunia hii. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaongea wako nchi gani, wako eneo gani, hilo halikupunguzii kitu katika imani yako na wala halikuongezei kitu katika imani yako. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja watu hata itafuhat Yajuju wa Majuju, mpaka watakapofufuliwa Yajuju na Majuju. Wahum, na hao Yajuju na Majuju, min kulli hadabin yansiluna, kutoka kwenye kila mteremko. Min kulli hadabin, kutoka katika kila mwinuko. Yansiluna, watakuwa wanakuja mbio kutoka milimani kuja kufanya ufisadi hapa duniani. Wakija wanaua watu bila sababu, wakija wanaua wanyama bila sababu. Hapo ni alama za dunia tayari bila mwisho wake. Narudia, Yajuju na Majuju kutokeza kwao ni alama katika alama kubwa za kwamba duniani tayari imeshakati. Ziko nyingi alama kisasa, lakini alama mama, alama kuu, alama kuu ni khuruju shamsi min magharibi. Khuruju shamsi min magharibi. Kuna siku tukilala tukiamka jua litakuwa linachomoza kutoka upande wa magharibi inaelekea mashariki. Hapo fanya ibada utaka ufanye, walimu ndio basi. Fanya toba utaka ufanye, ndio basi. Hata unaweza kufanya maasi, fanya utaka ufanye, ndio basi. Akili itakupa, lakini ufanye maasi sio. Umeamka asubuhi unaona kweli kama jua linachomoza na kutazama kutoka, lakini itakupa uongozi. Hiyo ndio maana yake sasa. Tauba mufali la kuondoka ushafungwa mukama ushafungwa. Hizi Allah anakuja kutukuza Yajuja na Majuja kwa alama. Watu wataendelea kufanya mema na watalipwa mema yao siku ya Kiyama. Wataendelea kufanya maovu na Mungu atawalipa na hayo maovu yao wanayofanya. Hiyo itaendelea hata bila futi katika Mungu wa takabali watakapofufuliwa. Yajuju na Majuju tumesema wako nyuma ya ukuta uliojengwa
ulijengwa na Dhulqarnain, muda ulijengwa na Dhulqarnain. Kwa watu wengine sasa kama hivi sijui kwa sijishughulisha akili yangu kutaka kujua kwa kwa sababu sitapata faida yoyote kwa kujua kutoka kwa wao wanasema kwa China wanasema haya maneno kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayothibitishia kwamba huo kwa hata inafuta katika al-Qur'an wa hum hawa ya mtu kama hada bil kila kiungo yasimuna kwa wanateremka wao yasimuna ni kuli hada bil hapo ukiona hivyo wakati alwa na imekaribia ahadi ya kumaliza hapo imekaribia ahadi kweli ya kumaliza hapo muda huo faida ya shafisatu absar alladhina kafaru idha fujaia faida ya tahamaki hiyo shafisatu absar alladhina kafaru yatakuwa ni yenye kuondoka kufunga macho ya wale waliokufa. Macho yako kufungua na yatakuwa yamefunguka kama hivi. Nasema shafisa ila hiya shafisatu absar alladhina kafaru tahamaki yatakuwa ni yenye kuondoka, yatakuwa ni yenye kufunguka macho ya wale waliokufuru. Wanashangaa wakisema ya wanaenda kuangamia kuioje leo. Alkunna fi ghaflatin min hadha, tulikuwa tulikumafilika na shughuli tulisahau hata kujiandaa shughuli. Kunna fi ghaflatin, tulikuwa tulikumafilika, tulikuwa hata kujiandaa min hadha kutokana na shughuli. Watakosoana wengine kwa wengine, hapana kunna dhalimina, sio tulisahau, hapana, bali sisi tulikuwa tunajidhulumu wenyewe. Na watu jiandae siku hatuko tayari. Kuna wasikilizo imani ni hatari, hatuko tayari kujiandaa. Hatukujisahau bali tulikuwa tunajidhulumu. Wakati hapo na kuangalia ahadi kuona maisha yetu na matendo itakuwa nini na kuangalia ahadi kweli ya kumalizika kwa maisha. Faida shafisatu absar alladhina kafaru tahamaki yatakuwa ni yenye kuondoka, yenye kubaduka, yenye kutokufumba macho ya wale waliokufa. Watakuwa kujishangaa wakisema ya wadada wakamia kuyote alikuna hakika tulikuwa sisi fi ghaflatin hadha, tulikuwa katika ghafla, tumesahau hii, tumesahau bila siku itakuja hiyo. Hapo sasa jambo limeisha, sasa tumesahau bali kuna walidini hapana bwana, hatukusahau sisi, bali sisi tulikuwa tumejidhulumu wenyewe. Tusema na kurudia dhulma, kuweka kitu mahala sio pake. Dhulma maana yake ni kitu kuweka mahala sio pake, hiyo ndio dhulma. Ibada inapokuwa kuabudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, ukiabudu kingine kisichokuwa Mungu, hicho ulichofanya ni nini? Dhulma. Ukiabudu pamoja na Mungu ukichanganya na vingine visivyokuwa Mungu, hiyo unafanya nini? Ni dhulma. Jo, pamoja nako tumwangalie mzee Luqman, Luqman hakiki. Luqman anamwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu, usiabudu pamoja na Mungu utakataka hivyo. Inna shirka, kwa sababu ushirikina na dhulma
kuwa anatakiwa kuabudiwa ni Mungu tu. Ibada ukiweka mwingine, hiyo ni dhulma, umeiweka mahala sio pake. Na wao wanasema hapana, sisi tulijisahau, hatukujisahau chochote, bali sisi tulikuwa tunajidhulumu na kunna bora kwa siku ya Kiyama ilifika, wataambiwa innakum, kwa hakika nini, wama ta'buduna, na vile vyote vilivyokuwa mkiviabudia Mungu min dunillah, isivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe uliyeabudu na kile kilichoabudiwa haswa kwa jahannam, kuni za jahannam. Ahlullaha wa'idun, niji kwenye huo wenye kutumiza. Kwanza hasabu kuni, hasabu wakoe kuni, hasabu kuni na hasabu kuni. Fungu yake nini? Hasabu ni kuni katika kipindi ambacho moto umewaka, alafu kama vile unataka kuzindika, unachukua nyingine unasosipia pale ili uendelee. Sisi tunaitwa hasabu kwa sana. Hapa wewe ni kwanza tunaendelea kwa moto utakuwa unawaka majina na waqulu an-nasu wal hijab. Waqulu ni kitu kinachowashia kingine. Waqulu faulu na fululu. Faulu kile, fululu ni lile tendo. Waqulu ni zile kuni za kuwashia moto. Wuqulu ni kule kuwaka mwenyewe, na wa ifati wawi na Mungu ni wapi wa waqulu kwa fatha ni zile kuni za kuwashia moto. Na hapa Dar es Salaam yale makaroni yale wanaweka kina mama kwenye mkaa kisha wanawasha yale, ndio waqulu. Mafuta ambayo kujia alafu kuwasha yale mafuta ndio waqulu. Bali kuna vipande vya vidogo vinawekwa kama mzigo rudi hivi kidogo vile vinaitwa nini? Waqulu. Vile vya kuwashia moto vinaitwa waqulu. Kule kuanza moto kwenyewe kunaitwa wuqulu. Yale maji ya kutawaka yanaitwa wadhuku, fati wao wadhuku. Kule kutawaka kwenyewe kunaitwa wudhu kwa kabla ya wao. Ile chakula tunachokula usiku kwa ajili ya sote tuamke tufunge inaitwa sahuru, chakula kile cha damu. Ule kuna damu kwenyewe unaitwa suhuru. Tuamke si sahuru, lakini na suhuri baraka. Ule ni damu, katika ile tendo la kula damu kuna baraka. Waqulu an-nasu wal hijab, kuni za kuwashia moto wa jahannam. Ile vitu kama Nairobi wanataka kuwasha moto wake kwenye ni watu wakafiri na nini, na ukishakuwaka ule moto ushapoungalima, alafu unashuka ule kama utakuzimika pale, wanatakiwa kwa kuni ili uweze kuendelea. Kwa ule kuni zile zinaitwa hasabu. Antum nyinyi wamata'buduna, na vile vyote vilivyokuwa duniani mnaviabudu dunillah, visivyokuwa Mungu, hasabu jahannam, ndio kuni za jahannam. Lakini hizo maana yake za moto wanataka kuzindika, hizo hao ili moto uendelee kuwaka dunia. Antum wamata'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Iliposhuka aya hii, watu kafiri walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema ikiwa ndio hivyo, maana yake watu wanamwabudu Isa, sio wanamwabudu Yesu. Unataka kusema wewe hivi Isa na Maryam kwa anaambiwa yeye na wale wote wanaomwabudu Isa wote wanamwabudu, si watu wanamwabudu Msaibu, watu wanamwabudu Isa wote watakuwa kumi za jana? Hapana.
kule imekuja wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote kati yenu isipokuwa ataingia kwenye moto wa jahannam. Wakafurahia makafiri ndio Waislamu huko tutaingia. Kumbe uhuru maana ina maana kule kupita, kwa sababu jahannam shimo iko chini, juu yake kuna sirata, juu yake kuna sirata. Sirata kisu ala batni jahannam, ni daraja lililo juu ya moto wa jahannam. Pepo iko kule, kiwanja cha watu kuhesabiwa kidogo, kwa unatakiwa upite hapa uwe. Atakayekuwa na matendo mema atapita kwenye moto wa jahannam, lakini hataona hadi chochote, sababu atakuwa ni barabara pana kuliko daraja la pepo. Na kila mtu anapungua matendo yake mema, na daraja kama inapungua na inaona ndogo. Kama atakuwa kama mkasi, kama atakuwa kama mpaka wa mwisho, ile daraja ukubwa wake itakuwa ahaddu min as-sayfi wa itakuwa kali kuliko makali ya panga, na itakuwa ni panga kama kwa mnene wa nywele, halafu utatakiwa moto kule pepo kule, kwa hiyo kwa katikati daraja ni mpana wake kama nywele, lakini ukikanyaga linakata kuinuka. Hii ndio maana wa minkum illa wariduha, hakuna yoyote atakayekuwa atapita katika moto pia. Kwa maana hiyo pita hapa wema watapita hapa, daraja litakuwa mbali, kwa waovu watapita hapa. Kwa kuwa lile litabakia kama nywele, unaweza kutoka kutembea kwenye nywele moja upande wa pili, na pia pototo ndio bila makafiri wataingia motoni kwenye muundo huo. Narudi inapo kwa hakika nini, wama ta'buduna min duni Mungu hapa duniani Mungu ila mwanzo wa subhanahu wa ta'ala asabu jahannama kuni jahannam anjaha wa kuna hili huo ya kupita. Ndio tunapokuja Mungu tunadhania hii ni Mungu, lau kana haulai aliha, lau waulata manata Uzza Hubal na vinginevyo, lau ingekuwa miungu, lau kana haulai, lau wangekuwa hao nao waabudu alihata, wingi wa neno ilah ni miungu, waabuduha wasingepita kwa Mungu. Wakulu na kila mmoja wetu fiha, katika moto huo, khaliduna, ishi milele. Khulud kukaa milele, khaliduna wataishi milele, khalidina wataishi milele. Ukikuta sehemu imeandikwa khalidina fiha abadan, wataishi huko milele. Abadan, abadan maana yake ni milele. Ile milele ya pili ile abadan inaletwa kwa ajili ya tauhidi, kama vile Kiswahili wakobana jana wanasema fulani mimi nimelisikia kwa masikio yangu. Ukishakuwa umelisikia kwa masikio kwa kutumia nini? Masikio. Lile neno kwa masikio yako na nini? Maana ile ni tauhidi, sio kwamba unasimulia mtu mwingine, sikia wewe mwenyewe. Pia jambo hilo nimeliona kwa macho yangu. Hakuna mtu anayeona kwa miguu, watu wote wanaona kwa kutumia macho. Ukisema tu nimeliona itosha, lakini ile neno kwa macho ya ile tauhidi. Khalidina fiha, wataishi huko milele. Abadan, yani ni ile ya tauhidi, wataishi huko milele. Hii na kana haulai lau wale wanaoabudiwa watakuwa Mungu, na waraduha wasingepita kwenye moto ule. Wakulu fiha khalidun, na wote hao kila mmoja wema waovu waovu na vile vinavyoabudiwa Mungu ni wao motoni, wao watakuwa khaliduna, kuishi milele. Kama fiha safiri, ndani ya moto huo watakuwa na safiri. Safiri ni mgurumo wa kupumua, kama vile anapokoroma zile ni safiri.
kutoa sauti za kuungulia na kuunguruma kupata muumini na maumivu ya kwenye moto. Wafiha, na hao watu huko motoni, la yasmauna, hawatasikia kauli nzuri hata moja. Sio hawatasikia kauli nzuri yenye kuelimisha. Usikia watasikia kauli mbaya kuku, lakini kauli nzuri hawatasikia. Hii inafanana kama vile Allah subhanahu wa ta'ala la yanzuru ilayhi wala yukallimuhu, hatowaangalia kwa jicho la huruma, wala yukallimuhu, hatowasemesha maneno mazuri. Lakini maneno mabaya kabisa chini huko milele sinajua labda kwa lugha ya kawaida ukisema fulani na fulani hawasemi, halafu kwa wakuta siku watatukanana, wewe bwana kadha na wewe bwana kadha, sababu ndio kukosoa yule polisi na hawasemi kwa kueleza hawasemi maneno mazuri kuhusiana na yao, lakini maneno mabaya wanaendelea kukosana. Na wao huko wote hawatasikia maneno mazuri yenye kuwaridhisha. Fiha la yasmauna, na wao motoni hawatasikia maneno mazuri. Hapa yule Isa aliyosema aliyoabudiwa, Musalia aliyoabudiwa na wengineo, au inakuja ile kwa kesho, inna alladhina sabaqu lahum minna husna ulaika anha, hata wale ambao kuwekesha tabia daraja la juu. Isa na daraja la juu mtume, hata mkimwabudu tayari ishakuwa na daraja la juu. Sabaqu lahum minna husna, ishatangulia kwa wao kwa kwetu kuwa wanani manzilatan rafia, husna daraja la juu. Ulaika anha mubaduna, wao wataokubali na moto. Hiyo inshallah kesho atakuja kuanzia hiyo. Leo tunaambiwa wale watu na wala taabuduna, hii na vile vyote vinavyoabudu biduni la na wacha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, hasabu jahannam, wa kuni takatoni siku ya kiyama. Billah al-kullaha wa duna, ili huko kotoni utapita na kuingia kakana hauladi haona waabudu na wao kweli buha sikiingia kotoni kila mmoja aliyeabudu na aliyeabudiwa. Fiha, wao kotoni khaliduna, wataishi milele, wataishi humo wakiwa kwenye adhabu juu ya adhabu, moto unaounguza. Na fiha fiu, humo wao watakuwa na sauti zenye kunguruma, watakuwa wanatoa mingurumo. Wafiha, na wao wakiwa humo motoni, la yasmauna, hawatasikia maneno mazuri. Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu atuepushe tusiwe katika watu wa moto. Amin. Badala yake tujalie kuwa miongoni mwa watu wa moto. Wako wote hapa. Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki na atujulishe kwamba hii ni haki ili tuweze kuifuata. Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe batili na atujulishe kwamba hii ni batili ili tuweze kuepuka. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. شكرا sana shikara kuhitimisha leo upande wako wa darasa letu ambao kwa jana mpaka leo tunaweza kufikia kwa upande wa kwa inshallah msiku wa heri na kuomba wetu makani inshallah tuweze kuongoza inshallah. Kama utaratibu wetu ulivyo, tuna maswali matatu kwa shehe ambayo ndani ya mada ya husika, aya ya 93 kwa aya ya 100. Kama kuna ambaye hajaelewa sehemu au kuna jambo la ziada kwa shehe, basi wakati wetu tuulize maswali matatu ili shehe naye atakapofafanuzi, na hapo tutapata taarifa kufuatia kujua kwa ajili ya kwenda kwenye sana. Taratibu wetu tunapanga kule, kama kuna swali lolote kwa shehe au kuna sehemu hajaelewa aya hizi, shehe kwa ajili ya kusaidia. Bwana kulia. Tukaja mshaka wa kwa sana. Mama swali. Katikati leo vipi ndio tumesema? Alhamdulillah, shaka kwa kwa.
faman ya'mal salihati wa huwa mu'min afala kufrana risala. Hapa kwenye kufrana risala ndio tafsiri ambayo vile anahitaji mtazamo aya sina na kuhusu neno furaha ni sahihi. Yaba yote yanafanya ila swali hadi miongoni mwa mambo mema atakayefanya ama njema atafanya hivyo wakuwa muumini, hali ya kuwa anaamini kwamba siku atalipwa haya yote aliyoyatenda. Huyu fala kufurani, neno lake linaanzia hiyo. Kufurani ni masdari ya kafara, kama ilivyo kufurani ni masdari ya neno kafara. Kafara maana yake kitu kukificha, kitu kukustiri na kukificha. Ndio maana hata mkulima anaitwa kafiri. Ule kuja katika sura gani ile? Kuja mfano wake amaka ni dhaifi aajaba kufara nabatu, kama mfano wa mvua ambayo iliwafurahisha wakulima mimea yake. Kwa nini umeitwa vile? Kwa sababu wanachukua mbegu nafaka zile na wanazificha na kuzistiri kwenye ardhi, wanachimba shimo, wanaficha zile ardhi zile mbegu kuzistiri. Kwa kufuru maana yake kufanya kitu kuficha na kuzistiri, kutokuonekana. Sawa? Atakayefanya mema wa huwa muumini, hali ya kuwa anaamini kwamba atalipwa, fala kufurana, hayatofichwa, kwa maana hapatokwenda kombo, kwenda patupu, hayatofichwa. Lisaihi, yale matendo yake mema yataoneshwa na atalipwa. Sa'i ni ile harakati zile, yale matendo aliyoyatenda. Kwa maana tafsiri kule wa laisa linsani illa sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura, hakuna chochote mwanadamu kitakachomsaidia baada ya kuondoka kwake duniani ila kile ambacho alichokitenda, illa ma saa, isipokuwa kile alichokiendea mbio alichokitenda. Wa anna sa'yahu, kwa hakika yale aliyoyatenda, matendo yake, zile harakati zake, sawfa yura, ataoneshwa siku ya Kiyama. Kwa fala kufurana, hakuna kufurana, kufichwa zile harakati zake, hakuna kuonekana yale matendo yake, hayatokwenda koko, hayatokwenda patupu yale matendo aliyoyatenda hapa duniani, badala yake yatalipwa kwa mujibu wa vile atakustahili. Wallahu a'lam. Sawa. Karibu na swali hili. Sawa. Mimi sikuanisha kuishi kama kidogo kwa darasa kwa kusoma visa vya Mtume wa Ayubu, wa Ismaili, wa Zakaria. Hili visa vinaonekana kwamba Mtume walikuwa wamekumana mtihani, lakini baadaye wakaomba dua. Baada ya kuomba dua wakajibiwa vizuri. Sura ya kwanza mtihani. Leo wakuta watu wengi wako sana, lakini wanaomba dua ili kujibiwa swala la kwanza. Swala la pili, aya moja, aya mbili, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Mungu anasema umma wetu ni mmoja. Kama haitoshi Qur'ani yote kwa inafuata leo hii tunaonekana kama tunaonekana kama tunanielekeo tofauti na umma mmoja. Wenzetu tumekuwa changamoto, lakini tunaonekana sisi wenyewe kama tuko umma mmoja. Swali la kwanza kile isoko majala. Kwa mfano, kusoma aya ya 83 ili kuweza kuthibitishia kwamba Rasulullah alikuwa alipata mtihani wa maradhi. Aya ya 84 inathibitisha baada ya kuomba kwa Mwenyezi Mungu, anasema fastajabna lahu, tukamkubalia maombi yake, wakashafna bihi min dhurri, na tukamwondolea yale maradhi yaliyokuwa nayo. Pia
Hakuna nabii kwa Yunus dan Fatima yeye baada ya kuondoka kwa kituo cha kazi bila ya kupata ruhusa kwa yule aliyeweza kusimamia kile ya mafuta yaliyokuja hiyo baharini, akaenda na samaki akiwa kwenye mtihani ule, akakumbuka kwa yeye kafanya kosa, akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyo kwenye aya nambari 87 Mungu anasema fastajabna lahu, tukakubalia maombi yake. Zakaria pia alikuwa na tatizo mpaka kufikia kwa mzima mkongwe, lakini hajapata mtoto, na mke wake pia atakuwa mzima kwa siku, lakini hajapata mtoto. Alielekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, akalia akalalamika na kumwomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto. Allah akampa mtoto, jina lake ni Yahya. Hiyo aya 89 sisi Mungu anasema fastajabna lahu, tukamkubalia. Nasijana tulisema visa hivi sio kama kutaua patawa, sio kama kwa Alfurela, sio kama kwa sungura na jogoo. Hata kile sungura alienda kutembelea jogoo akakuta pale, lakini kitu hakioni, akawauliza watoto wake, je, mbali kwa wapi? Mwili wake kwa wapi? Kitu kimeenda sokoni, akaona na sungura awapewa naye karibu nichinjie. Zile story zile sio hiyo visa, ndani yake kuna mafundisho gani? Sisi tukikumbwa na msongo wa mawazo, tukikumbwa na majanga na matatizo mbalimbali, tumuombe Mwenyezi Mungu na Mungu atakukubalia. Ndio maana kwa Mungu alisema tajabna adabu, tukamkubalia kwa Mungu yake, wanajijaina kuna khamri, na tukamwokoa kutoka kwenye haya matatizo aliyokuwa nayo, alafu wakadhalika nunji mu'minin, na kama tulivyookoa Yusuf hivi tutakapokuokoa waumini wote mpaka siku ya Kiyama. Swali la kule, mbona sisi pia kila siku tuna matatizo, tunaomba Mungu akubali hii, sivyo? Swali lake kwa na kubali hii, tunasema tukimuomba afanye akasali kwa Mungu yetu. Uombe mambo wewe, ima tukubaliwa wewe juu au tukubaliwa kwa sababu hizo kwa shaka ya kubali. Moja, tukubaliwa kwa dunia na Mungu. Kwa akili ya binadamu, wengine wanaomba Mwenyezi Mungu ajalie ili liwe katika wale mabilionea wa Afrika na wewe. Kila siku na mgogoro kwa Mungu. Lakini mbele yako wengine kuna tatizo kubwa linanijia. Mwingine Mungu anataka kujua yeye kwa kuna watu pale mbele kuna nini? Kuna paralyze inajisogelea. Itakuwa ile inakuruhusu kwenye gari. Mfano, ukiwa milionea wa Afrika alafu kila siku unakuruhusu kwenye gari, wewe unachojua kinachojiri duniani, unafanya gani na milionea wako? Kwa Mungu yeye kwa umemuomba, badala ya kukupa ile bilioni anakuondoshea hili tatizo kubwa kwa wewe. Anakupa kile ambacho kwa wewe ni bora kuliko kile ulichokiomba. Kwa hiyo kukubaliwa kwa pale pale, Mungu anakukubalia. Ila hakupi hicho unachokitaka wewe, anaweza akakupa kilichokuwa bora kuliko hicho ulichokitaka wewe kwa maslahi yako. Hii maana ya kwanza, tunakubalika, lakini wenyewe hatujui. Na maana ya pili, hatukubaliwi kwa sababu vigezo vya masharti havikukamilika. Ili tukubaliwe, yapo kusema kwa watu wanasema, Mtume anasema Allah wa antum mu'minuna bil-ijaba, muombeeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mtayakini kwamba mtafanya. Alafu mbele kaja wa'lamu, na sabueni jueni jamani, anna Allah kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu la yakbalu du'aan qalbin ghafilin, lakini Mungu hakubali maombi yoyote yanayotoka kwenye moyo wa mtu ulioghafilika na huko akifanya. Unamuomba Mungu lakini moyo haupo hapo, akili haipo hapo, kwa vigezo vya kuomba tayari havikukamilika. Hiyo Mungu hakubali, la yakbalu du'aan. Kwa tunaomba hatukubaliwi, inawezekana. Wenyewe tunaomba akili hazipo, wenyewe tunaomba kufanya mchezo wa Mungu kama maombi yetu, Mungu ndio anaweza kuwa hakubali. Naenda kusema, je, bado umema sheka baba, nachukua uwao, naelekea kibla na kuomba Mungu. Wewe mwenyewe sheka toka baada ya nyuma, anaondoka kaenda kwa sala hapo, anakueleza dua inaendelea. Kwa gani kama hayo? Ndio sababu ile ndio kidogo kwa kutoka na kuongea kwa mambo yake, kisha mambo yake kwa mazani na kuongea. Hayuko bado kwenye maombi. Kwa hiyo inawezekana hatukubaliwi kwa sababu vigezo vya kuomba na masharti ya kuomba hayakukamilika.
ummatan wahida. Haya inaashiria na kuonyesha kana kwamba kile sisi Waislamu ni dini moja. Sasa itakuwa ni mtu mmoja na maduka yake. Sisi Waislamu tunakatazwa kutofautiana, tukatazwa kufarakana. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu wote kwa kipindi kimoja na wala msifarakane. Tunakatazwa nini? Atafarruqu, kufarakana, sio kutofautiana. Kutofautiana ni maumbile. Maumbile aliyotupa Mwenyezi Mungu, uwezo wako wa kufahamu na uwezo wako wa kufahamu na uwezo wa yule wa kufahamu uko tofauti. Kwa hiyo kule kutofautiana kwetu kufahamu, kutofautiana kwetu kwenye mengi yanayokuja mbele. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja alikaa anaumwa katika nyumbani, baada ya kukaa kuingia maelezo, anatakiwa watu wake wakati wa alasiri wale eneo linaloitwa Khaybar, akawaambia la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Qurayza, afwan Khaybar, Bani Qurayza. Tafadhali asiswali al-asr yoyote isipokuwa wale watu katika eneo linaloitwa Bani Qurayza. Masahaba wakafunga safari, wanaondoka. Wamefika njiani, alasiri imeingia, baadhi yao wanawaambia bwana al-asr tusali. Wengine wanakuwa Mtume akisemaje, usiswali al-asr ila wapi? Bani Qurayza. Hapa tulipo wapi? Hapa sio Bani Qurayza. Sasa hamuoni unakwenda kinyume na maelekezo ya Mtume. Kwa wengine wakasali walichoelewa wao, Mtume alikuwa anawaharakisha waende haraka al-asr wakute kule. Na wengine walichoelewa wao, popote itakapokukuta hatutaswali kwa sababu hapa sio Bani Qurayza. Kwa baadhi yao wakaswali Bani, wengine hawakuswali, wakaenda mbele, wakaenda kuswali Bani Qurayza. Zilipomalizika harakati hizo, walirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati pale wakaenda kumwambia Mtume, bwana Mtume, katika safari yetu ilitokea hili na hili na hili. Mtume hakuwalaumu walioswali njiani wala hakulaumu wale waliokwenda kuswali Bani Qurayza, ila aliwaambia mimi nilichokusudia kilikuwa ni hiki. Kwa nini hakuwalaumu? Lile andiko lake lenyewe linapelekea watu watofautiane, lakini walipofika kule Bani Qurayza wao ni kawaida moja, hawakufarakana. Kwa zile tofauti hazikuwagawa. Kule kugawika kwetu baada ya tofauti ndio unaoitwa kufarakana. Kile ndio sisi tunachotakiwa. Mimi nimeelewa hivi, sisi katika sala ya asubuhi na kunuti ndio nilivyoelewa. Wewe umeelewa sisi katika swala ya asubuhi hatutakunuti. Mimi niridhike ile cha kwako wewe ni kitu kipo katika dunia na uelewa huo upo katika dunia. Na wewe uridhike ule uelewa wako mimi upo katika dunia. Na hichi tunachokigombea sio msingi wa dini, hili ni tawi katika matawi. Tunachogombea ni sunna ambayo inaitwa hayat swala. Ndivyo. Kwa hiyo tukimaliza pale swala ya asubuhi letu ile hili, wewe umeswali kwako msikitini kwako kunuti. Mimi nimeswali msikitini kwako kunuti. Tukitoka hapo yaliyobaki yetu ile hili. Hii ni ikhtilafu, haijakatazwa. Ila sasa tukitoka pale, wewe unasema wale ndio wale wenyewe ndio wale. Usikie makorafi wale wana tayari na kunanikata pale. Na mimi nakukata. Ukisikia wengine mawahadisi wale nakukata. Wewe unakuwa na lako na kundi lako, hamnishirikishi mimi, na mimi nakuwa na kundi langu, hatukushirikisheni nyinyi. Hichi kilichotokea baada ya tofauti kinaitwa nini? Farakano wala tafarraqu, msifarakane. Hiki ndio kilichokatazwa. Hatukukatazwa kule kutofautiana, haya ni maumbile. Huwezi kunikataza mimi na nalazimisha nielewe uelewa wewe. Na mimi siwezi kukulazimisha uelewe ninapoelewa mimi. Rejea aya ndefu yote katika msahafu. Aya hii katika sura al-Baqara. Aya ndefu yote katika msahafu. Ni aya ad-daini ya ayuha alladhina amanu idha tadayantum bidayn ila ajalin musamma faktubuhu. Mbele kule inasema wala yudhammu katibun wala shahid. Pale hiyo ndio tunataka. Aya inasemaje? Wala yudhammu katibun wala shahid. Tafsiri yake ni wapo wanaifasiri asidhuriwe, asiletewe madhara mwandishi, wala asiletewe madhara yule aliyotoa ushahidi. Wewe ulifanya mnoko, ule ushahidi ulikuwa unakandamiza, wewe ulifanya mnoko, huyo asiletewe madhara shahidi.
Lile andiko leo linalazimisha kutofautiana, kwa sababu neno yudharu ile ishara zile ni rahisi mbili, halafu zikachanganywa pamoja. Sasa kabla hazijachanganywa ilikuwa yudharu au yudharu, ilikuwaje? Ukisema ilikuwa yudharu, asilete madhara, shahidi asilete madhara na mwandishi asilete madhara, itakuwa mabniyu lilma'ruf. Na kama yudharu mabniyu lilmajhul, asiletewe madhara. Hapa Mungu alichokusudia nini? Kwa sababu aya haikuja hivyo kwa sasa. Kama kusudia asilete madhara, asiletewe madhara. Wapo waliofahamu asilete madhara na wapo waliofahamu asiletewe madhara. Hao wapo kitu kimoja kutofautiana. Tofauti yao hii ishie kwenye kutofautiana, isiwe nongwa baada ya kutofautiana. Ile nongwa baada ya kutofautiana ile ndio inaitwa nini? Atafaruku. Ndio Mungu anakuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu yote kwa pamoja, wala tafarraqu, wala msifarakane, zile tofauti zenu zisikugaweni. Hilo alichokusudia. Sasa leo Mungu anakuambia inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, ni wote ni kitu kimoja, wa ana rabbukum, na mimi tu ndio Mwenyezi Mungu Mola wenu, fa'buduni, niabuduni mimi peke yangu. Ndio kwa hiyo mimi baada ya kukubali hivyo, kuombele ikiwa kitu kimoja na wewe, tunajenga pamoja, tunatengeneza ustawi wa jamii pamoja, tunafanyia kazi. Lakini tukileta pasuko huko, wao sisi ndio hatukuelewa dini, tunapelekea pasuko kupatikana. Sisi ndio hatukuelewa, lakini masahaba wametofautiana, wanachuoni wametofautiana, na hakuwa na pasuko. Al-Imamu Malik bin Anas, Imam Malik, Imamu Dari al-Hijra, huyu ni mwalimu wa Imamu Shafi'i. Shafi'i taaluma yake sehemu kubwa kasoma kwa nani? Kwa Malik. Lakini Malik ana madhehebu nyingine na Shafi'i hakukubali baadhi ya mapito ya mwalimu wake, hayaacha kwa mengine. Lakini hakuwa na ugomvi. Ukitaka janga likukute la Shafi'i mdharau mwalimu wake. Hawakutofautiana, walitofautiana katika vitu vidogo vidogo, lakini hawakufarakana. Haitoshi. Ahmad bin Hanbali madhehebu yake na Shafi'i ana madhehebu yake, lakini Ahmad ni mwanafunzi wa Shafi'i. Ninukuu maneno haya ya mwisho. Ahmad naye kakuwa kama mwanachuoni, naye ana wanafunzi wake. Ahmad aliishi wapi? Madina. Fundisha pale Ahmadi. Baadaye mwanafunzi wake mmoja anaitwa Ibn Wara akapata scholarship kwa sasa. Akapata scholarship ameenda Misri kwenda kusoma. Lakini na yeye ndio mtani maisha yake alizia Misri, ndipo alipomalizia mtani maisha yake. Kwa hiyo yake ile ya mwisho kabisa ilikuwa Misri. Ibn Wara akaenda Misri kasoma kule, akalikizo karudi Madina. Akaenda kumtembelea wanafunzi wake, mwalimu wake Ahmad. Ahmad anamuuliza mwanafunzi wake, bwana, ulipokwenda Misri mwenzetu umebaki. Kule ndo alipoishi mwanachuoni bingwa anaitwa Muhammad bin Idris Shafi'i. Akatafuta kutuba Shafi'i. Umenukuu huko vitabu vya Imam Shafi'i. Wala sasa baada sikuandika chochote. Na baada ya kitabu unapomoa na kitabu cha Sheikh na wala kwa kalamu kikuu kile kama kile. Akamwambia hapana, msikumbuku. Ahmad alihamaki na kumwambia maneno haya, fawaqta ma alimna al-mujmal min al-mufassal wala nasikh al-hadith min mansukhihi hatta jalasa Shafi'i. Umezembea bwana mdogo. Fawaqta, umezembea. Mimi unakiri mwalimu wako? Ndio. Sipaka mtoto wako kuja hapa kunitembelea baada ya kushaenda huko? Ndio. Basi sisi tunapomuona unyanja huo, ma alimna al-mujmal min al-mufassal, hatukujua sisi aya hizi ni mujmal na aya hizi ni mufassal, wala nasikh al-hadith min mansukhihi, hatukujua hadithi hizi zimefuta wenziwe na hizi zimefutwa. Hata jalasa Shafi'i, mpaka tulikaa chini na Shafi'i akatuelekeza. Wewe unakwenda huko unakuta krimu ya elimu yako ambao kule ndiko alipomalizia, unarudi kuandika chochote, umezembea wewe. Lakini madhehebu ya Shafi'i nyingine na madhehebu ya Ahmad, kwa sababu tofauti zilizopo zipo katika furu'u, hazikuwagawa, hawakufarakana baada ya kutofautiana kwao. Sisi leo tofauti zipo, alafu zile tofauti zifanyaje? Zinagawa zaidi tunalo. Sisi hatukufanyia kazi au Mwenyezi Mungu wa atasimu
tofautianeni pale tunapotofautiana, tofautiane kwenye hilo. Kimaliza hilo kuweni kitu kimoja. Hii ndio tuliacha aya hii, ndio hili jambo tunaloliona leo. Allahu muwaffiq wa hadi salatu sahihi. Imani kwa hapo tumeshiba mwaka huu tumefika mwezi wa zamani kwa tunaanza kuhusisha kwa lakini yeye mambo yake ya nafsi ana masuala mengi kwa uongozi. Shetani